Karibu kwenye channel ya Mikmak Sports Series 60. Chama Kato! Na kusi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante. Ilikuwa mwaka 2013 Oktoba 20 ilipochezwa mechi iliyokutanisha watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Mechi iliyosubiriwa na wapenzi na mashabiki wa mpira hapa nchini. Mpira ulianza kwa kasi sana na Yanga ilijipatia bao la mapema kabisa dakika ya 14 kupitia kwa mchezaji wake Mrisho Harfani Ngasa, wengi wakimuita Anko, ambaye hapo awali kabla ya mechi aliahidi kuwa kama asipofunga basi nyumba zake zote alizonazo zichomwe moto. Ilipofika dakika ya 35 Hamisi Kiza, wenyewe wakimuita Diego, akawanyanyua tena Yanga kwa kupachika bao la pili, na dakika chache baadaye kabla ya mapumziko yule Diego alipachika bao la tatu na kukwamisha mpira nyavuni. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Simba 0 Yanga 3. Mashabiki wenye roho nyepesi na wanaokaa mbali hususa ni wale wa Simba walianza kuondoka taratibu uwanjani wakiamini na wakidhani mchezo umeshakwisha kwa wingi wa bao hayo. Lakini Simba kipindi cha pili waliingia na nguvu mpya, na dakika ya 54 Bertram Mombeki akaifungia goli Simba, ikawa 1-3. Simba waliendelea na mawindo langoni kwa Yanga, na ilipofika dakika ya 57 mchezaji Joseph Owino alizidisha kurudisha matumaini kwa kuifungia Simba bao la pili na ubao kusomeka 3-2, akimaliza kwa kichwa mpira wa kona safi iliyopigwa na Ramadhani Singano, wakati huo wakimuita Messi, kabla ya mchezaji Betikaze raia wa Burundi aliporudisha furaha ya wanasimba baada ya kusubiri kwa dakika 83 alipofunga bao la kusawazisha, akimalizia mpira wa adhabu uliopigwa na Cholo na kufanya mechi kuwa levo kwa mabao 3-3. Simba huyo Masud Cholo kwenye lango la timu ya Yanga kule. Goal! Aliyefikiria pambano limeisha basi ajue hakuwa sahihi. Yawezekana kurudi mchezoni, sasa yamekuwa matatu mpaka mapumziko. Simba, angalia, huyo ni Cholo anaweka mpira ndani ya eneo la target, inafika kichwa. Mpaka dakika 90 zinamalizika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa, kwa kipindi hicho Simba 3 Yanga 3 imeandikwa na Official Micmac 360 na kusema kwako na Amila Masedro.